Karibu Bachuba Online TV. Leo ni siku nyingine tena nimeandalia makala fupi ambayo nitakwenda kuwajuza au nitakwenda kuelekeza juu ya tatizo la kiungulia. Kiungulia ni tatizo ambalo linakumba watu wengi, lilichagui na linasababishwa na baadhi ya vitu ambavyo ni hususan ni vyakula tunavyokula. Unaona, kwa hiyo leo nitaenda kujuza vyakula vipi husababisha kiungulia, afu pia ufanye nini ili kupona kiungulia ukiwa nyumbani kwako, na kikifikia hatua gani kinaweza kusababisha madhara yapi. Kwa hiyo nitakuelekeza. Kana nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Bachuba Online TV. Kwa hiyo nianze moja kwa moja kukujuza vyakula ambavyo vinaweza kukupelekea kupata tatizo la kiungulia. Cha kwanza, vyakula au vitu vyenye caffeine, kama hizi energies za caffeine pia zinaweza kupelekea kiungulia. Cha pili, kahawa. Ukitumia kahawa pia na yenyewe inaweza kupelekea kiungulia. Alafu pia kuna chocolate na yenyewe inapelekea kiungulia, kuna pombe inapelekea kiungulia, kuna kitunguu saumu inapelekea kiungulia pia. Vivyo vyakula vingi vingi, ila hivyo ambavyo ni common vinapatikana majumbani mwetu na vinaweza kukupelekea tatizo hilo kama umevitumia. Na haya matunda kama malimao, machungwa, ukitumia kwa wingi yanaweza kupelekea tatizo hilo la kiungulia. Kwa hiyo kuwa makini na hivyo vitu ili uepukane na tatizo la kiungulia. Kwa hiyo niende moja kwa moja kwenye kukujuza tiba ya hichi kiungulia, yani vitu gani ukitumia unaweza ukapona tatizo la kiungulia ukiwa nyumbani kwako. Vitu hivyo ni kama vifuatavyo ambavyo vitakusaidia sana, na ukifanya hivyo itakuepusha wewe kuwa na tatizo hili la kiungulia. Kitu cha kwanza ni kupungua uzito, kupunguza uzito. Mtu mwenye uzito mkubwa yuko ni rahisi sana yeye kupata kiungulia, kwa sababu ukiwa na uzito mkubwa inamaanisha ni mnene. Kwa hiyo utakuwa na kitambi, mwili utakuwa umebanwa, yani tumbo litakuwa limebanwa. Kwa hiyo likibanwa tumbo, mwisho wa siku lazima chakula kitarudi juu. Chakula kikirudi juu kitapelekea nini? Kiungulia. Kwa hiyo kupunguza uzito ni moja ya njia muhimu ambayo itakusaidia kuepukana na tatizo la kiungulia. Njia nyingine ni kutumia vyakula ambavyo vinapunguza nini, sio vya asidi, yani vinapunguza asidi. Unaona, ukitumia vyakula hivyo itakusaidia kutoka kwenye hilo tatizo la kiungulia. Kitu cha tatu, utatumia aloe vera juice, yani juice ya aloe vera ni ule ute wake ukichanganya na maji ya vuguvugu. Ukitumia basi inakusaidia wewe kupunguza tatizo la kiungulia. Kuna na njia nyingine ni kutumia maji, yani unakunywa maji kila unapoamka asubuhi, unakunywa maji hata glasi moja. Basi ukiwa na mazoea hayo utaondokana na hili tatizo la kiungulia. Njia nyingine ambayo unaweza kutumia nyumbani kwako ni baking soda. Baking soda inamaanisha magadi. Utatumia magadi, utatumia kijiko, nusu kijiko cha chai na maji glasi moja. Ukichanganya basi, ukitumia hivyo tayari unakuwa unayeyusha ile asidi ambayo inakusababishia kiungulia. Unaona? Nyingine kama unaweza ukapata apple, tunda la apple kama kwako sio tatizo kulipata, basi ukilipata na lenyewe ukitumia ukao unatafuna kila siku kabla ujala vyakula ambavyo vinaweza kukupelekea tatizo hili, itakusaidia kuondokana na tatizo la kiungulia. Alafu njia nyingine ambayo ni rahisi tu unaweza kutumia ni kutafuna bablish au jojo. Na bablish ukitafuna ile kwa muda mrefu, basi inakusaidia kupunguza gesi ambayo inarudisha chakula juu au inaleta asidi kuja juu kwenye koo lako. Unaona, kwa hiyo ukitumia bablish ukiona tafuna, basi inakusaidia kuondokana na tatizo la kiungulia. Hizo ni njia tu ambazo unaweza kuzifanya nyumbani kwako, na leo ndio nimekuja na makala hiyo ili nikujuze hizo njia fupi. Pia usisahau kusubscribe, kulike na comment Bachuba Online TV kwa kujua mambo mengi au kupata mambo mengi sana mapya.